Sie binadamu tumeumbiwa changamoto. Kwenye maisha kuna mambo mengi, kuna vitu vingi. Oh dunia, ulimwengu shujaa. Hivi umeshindwa kutuvumilia kwa sekunde chache sisi ambazo tunafanya ibada, baada ukaendelea masuala yako? Kuvumilia kwa muda mchache wewe inakushinda? Mbona utendee haki? Shani, unasema siwatendei haki? Haki gani? Wewe unapenda kutendewa haki. Mbona mimi unitendei haki? Sina kuuliza wewe. Baba. Wewe. Wewe unapenda kutendewa haki, lakini wenzako hutaki kuwatendea haki. Mbona mimi haki yangu nitekelezei? Mume wangu, kila muomba Mungu anasubiri majibu yake. Afu sikiliza nikwambie. Tena nakwambia kila siku. Unajua Mungu ana kazi nyingi sana za kufanya. Sasa wewe endelea kuomba Mungu wako, na mimi nitafanya yangu. Mungu pekee, Mungu pekee, Mungu pekee, Mungu pekee, Mungu pekee. Susan. Jamani, wow. Susan jamani. Wema, sijui uko nyumbani. Swali kabisa. Njoo tukae. Susan, vipi nyumbani? Namshukuru Mungu, nyumbani wazima kabisa. Naona jamani, katoto kazuri. Kweli dada. Hongera. Asante. Mama niamkie. Niamkie basi jamani. Kametulia. Kamenuna Njoo safari mama. Itakuwa njaa bwana. Peleka mizigo ndani tumwandalie mtoto chakula. Samila, kuna shida gani mama? Utavunja na miguu. Kwani kuna shida nikikulalia kwenye miguu yako? Sijamaanisha hivyo. Kumbe unalala kiustaarabu basi. Wewe si hutaki kuniletea mdogo wangu, acha nideke. Mimi ndo mtoto pekee katika hii familia. Samila, unasemaje? Kama nilivyosema hapo awali, nataka mdogo wangu. Kwenye maisha kuna mambo mengi, kuna vitu vingi. Oh dunia, ulimwengu shujaa.
Wezekana mke wako eti kisa jaza. Kuna tatizo mama? Ama shida mwanangu. Nimekosea niliposema hivyo? Wezekana mke wako. Mwanangu, wala hujakosea. Basi nisamehe kama nimekukosea. Mwanangu, hujakosea. Hujakosea ni mwanangu. Sawa? Kuwa na amani. Mwanangu. Niambia mke wangu. Mbona umetulia hivyo? Sasa nataka nifanye wakati niko na mke wangu. Mume wangu, mimi nilikuwa na wazo. Wazo gani mke wangu? Hii miradi tuliokuwa nayo hii. Yaani mimi naona haitoshi kabisa. Hivi kwa nini tusiongeze miradi mingine? Joseph. Juzi tu tumeongeza mradi wa kuku. Umeniambia dukani kule tuongeze maduka mawili Kariakoo, tumeongeza. Leo tena unaniambia tuongeze mradi mwingine. Kweli? Atasimamia nani mke wangu? Wewe uko busy, mimi niko busy. Nani atakayesimamia hii miradi? Si tuna ndugu sisi. Ndugu? Labda umesahau. Ngoja nikukumbushe kuhusiana na ndugu alivyo. Mke wangu, ndugu analawama. Ndugu atakapokosea, uweze kumnyosha kwa kumkanya. Ila mtu baki akikosea, una uwezo kumsema na akakaa vizuri na ukamwendesha vile unavyotaka wewe. Lakini ndugu ukimfokea tu, umetafuta shida kwa ndugu wengine. Ndio tuanza kusema, muona Josephine, umemwona Isaac? Wamejipata sasa, wanalinga sasa, wananyanyasa watu. Mimi mke wangu, ndugu siafiki. Ni bora watubaki kuliko ndugu. Au kama ni hivyo basi, tumtoe Makame kuendelea nafasi. Tumweke kusimamia miradi, lakini sio kwa ndugu. Bora ndugu wabaki wanasaidiwa tu. Tuwasaidie tu, lakini sio kuwapa mali wasimamie. Hizi ni pesa mke wangu. Mume wangu, mtu baki kweli? Bora tuchukue ndugu. Kwani mke wangu atuwasaidia wa ndugu? Nani alikuja hapa akakosa kusaidia kwenye nyumba? Nani alikuja akakosa kusaidia huko ndani? Nimekwambia mke wangu, ni bora tuendelee kuwasaidia, lakini sio kuwapa miradi wasimamie. Sijui kama utakuwa umenielewa mke wangu. Mimi nimekuelewa na mawazo yako. Ukiacha yote. Mlinifurahisha. Afu nimekumbuka. Maana kuna mambo ya kuongelea pale nyumbani. Mambo mengine hata hayafai. Wasimamia kucha kama unavyojua pale mtaani kwetu. Ndio nataka unishauri. Maana yule bwana yule ananiambia nitafute sana mimba. Sasa udugu wangu kanipa mtihani mzito. Sijui kama naweza kumudu. Jambo gani hilo? Ameniambiaje? Kama nitafanikiwa kumbebea mimba, nikamzalia, atakuja kunipa zawadi ambayo sitakuja kusahau maishani mwangu. Acha wewe. Ndio nimekaa na waza nifanyaje, maana ukifikiria shoga yangu yule bwana kumzalia mimi sitaki. Sasa wasikilize. Nataka nikushauri kitu. Na ushauri nitakao kupukia ufanyia kazi. Shoga yangu umeweni. Na bwana mkubwa akiamini, kwa kuwa na kuamini. Acha tuone. Nakusikiliza. Nini maana yako? Unataka kuharibu CV zangu au unataka kuharibu jina la hospitali yangu? Maana sijakuelewa sawa sawa. Dokta, mimi nimekuja hapa sina maana kukuharibia wewe wala kujaribia. Ila ninachotaka mimi tusaidiane. Yaani nikuandikie dokumenti za uongo upeleke huko na kupeleka ili baadaye matatizo yanikute mimi, si ndio? Unataka serikali mimi nielewe vipi? Sasa dokta, nani atajua? Mimi siwezi kwenda kumwambia mtu wala siwezi kutangaza. Nisaidie mwenzio katika hili. Nisikilize. Najua umezunguka sehemu kubwa au sehemu nyingi sana. Mimi naomba cha kwanza mtafute Mungu. Huo ndo msaada wangu mimi wa kwanza. Alafu vingine vitafuata. Ni sawa dokta bwana. Sijakuelewa. Nini shida yako? Utaelewa. Msogea. Sogea huko. Sogea kule. Sogea kule.
usinipe majaribu. Usinipe majaribu. Mimi sikupi majaribu, yaani ninakuomba unisaidie katika hili. Tafute Mungu kwanza. Mungu pekee. Mungu pekee. Hivi unajua muda mwingi sana natamani kae mimi na mume wangu tuongee. Pige story nyingi. Lakini ule muda mimi nakosa. Unarudi muda mbaya. Sina muda wa kuongea na wewe. Unaporudi mimi nimelala. Kabla hujanioa mbona ukuwa hivyo? Afu na istoshe. Kabla hujanioa uliniahidi vitu vizuri pita maelezo. Yaani muda ambao unaniahidi pale nikasema nishinga kwenye dunia mbona nitakuwa yote ya kwangu. Lakini kwa tofauti zile ahadi zile zimekuwa mtihani kwangu. Hivi unatokana na nini? Au kwa sababu gani? Nafikiri unajua na unatambua kama nakupenda. Kipindi cha nyuma hicho kwa tunakuoa. Nilikuwa na tabia hizo. Sasa unapaswa ujiulize. Nini kinachosababisha? Sasa mwanangu sana naanza kujiuliza mimi mwenyewe nitafeli au tayari nishafeli. Mimi ndio maana nakuuliza wewe. Tatizo ni nini? Samira hivi karibuni anakwenda shule. Inafikiri hivi akiondoka ili hivyo hii nyumba itakuwaje? Inakuwa kawaida. Hapana. Mimi itakuwa kama gofu. Sababu letu muundani angekuwepo mtoto mwingine. Kwani mimi narudi zangu hapa mapema nacheza naye mara akaruka huko mara akapanda huko mara huko. Lakini mke wangu paka leo kimya. Nawe bwana mimi nichelewe kurudi. Kirudi hapa nani? Na ikipanda hapa kitandani na lala. Mume wangu. Tunaomba. Au mimi naomba. Hadi naomba tena. Huku tunasubiri ajibu Mwenyezi Mungu basi. Turudi tunapoenda hospitali. Nani ndio hospitali? Mimi. Kwa hivyo naongea nawe. Sinaongea nawe. Kama mtoto mimi ni naye. Shida kwako. Wewe uko wapi? Sawa. Nipeleke mimi. Mimi tena. Niinue mguu wangu nenda naye hospitali. Na mambo mengi sana ya kufanya. Bora tu nikafanya mambo mengine mbele ya safari. Mungu usifanye hivyo. Mungu pekee. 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 Vipi mama? Niambie kuna nini? Kumbuka mbali. Usinifiche. Mimi mwana wa pekee. Niambie. Kitu. Niambie tu. Naomba nisamehe kwa hicho nitakachokuambia. Kwa nini? Niambie. Sio mama mzazi. Sijaelewa. Najua tuelewa. Mimi sio mama mzazi. Naona nitania. Au unaumwa. Sasa mbona unasema hivyo?
Naomba uelewe nichokwambia. Tielewe ninachokwambia. Mimi sio mama yako mzazi. Huo ndo kweli. Sasa kama wewe sio mama mzazi yuko wapi? Yaani mimi nilijua umekufa kumbe upo hai. Nateseka na mtoto. Kipindi chochote wala ujali wala nini. Hivi ulinikuta na mtoto? Aisha, taratibu kwanza. Hapa kakuelekeza nani? Usitaki kujua nani kanielekeza hapa, hiyo haikuhusu. Na kuuliza ulinikuta na mtoto? Ulinikuta msichana mwenyewe, binti mdogo. Ukanishawishi. Sasa mimi sije na maongezi mengi kwa sababu sina shida na wewe. Sikutaki, sikuhitaji. Kwanza najuta kwa nini nilizaa na wewe. Mchukue mwanao kabla sijakujazia nzi. Mchukue mwanao kabla sijafanya ya kufanya mambo ya ajabu. Unanijua? Unanijua Masudi, unanijua. Masudi unanijua. Mchukue mwanao. Baba huyu, nenda kwa baba. Aisha. Mchukue mwanao. Hujanikuta na mtoto, umenikuta na maisha yangu. Kwa hiyo huyo ni wako. Kwa heri. Mmeangu. Mmeangu, mlete huyo mtoto. Nipe huyo mtoto. Mmeangu, nipe huyo mtoto. Kuwa na amani, nipe huyo mtoto. Penda ni mmeangu. Katibu. Sasa mamangu uko wapi? Na kwa nini kanifanyia hivi? Kama niliweza kulea muda wote. Basi sasa hivi. Kuwa na amani. Sawa. Sawa. Unielewa Samia? Ndiyo nakuelewa mama. Mungu pekee. Mungu pekee. Mungu pekee. Mansur. Naam. Karibu sana ndugu yangu. Karibu sana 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 sana. Sasa umejitahidi. Kawaida tu tupo tunajishikiza tu, unajua. Ila nimependa maeneo ya huku. Nimetulia sana. Wakati nakuja huku ndo naanza kuja hiyo, nilikuwa polini wala sijawaza kama siku moja kutakuja kwa hivi. Ila sasa hivi ndo kupo kama unavyoona hivyo. Sasa pametulia. Huko katublesi tunajishikiza hapo, tunasogeza siku. Josephine. Njoo mke wangu. Wewe ndio hivyo ndugu yangu, tumejishikiza hapa. Tunasogeza siku kidogo. Asante zako. Umetususa. Hao jamaa ameficha ni? Hamna. Hawezi sumbua bibi bwana. Afu hata kumwambia shemeji yako kama nikanele pa rafiki yangu. Sasa mimi nimsifie sasa hivi, nitamsifia peke yangu. Tena mwambie ukiwa peke yako. Sasa si shemeji yangu. Shanza wivu. Tumwaka meki na achaje ukionea hivi kwa mfano. Na achaje kumwonea hivi mke wangu. Ila mashaallah. Kweli Unatumia kinywaji gani shemeji yangu? Mimi labda maji tu sasa hivi. Maji tu. Mazuri. Bana mambo yako mengi. Ndio utasema tu. Ishaacha muda. Si bwana umeacha. Maana da kulikuwa unaelekea ilikuwa ni hatari. Unakumbuka kipindi kile unadhani kazi ndogo ile? Basi bora umeacha. Basi mwambie dada amletee maji. Susan. Njoo kwanza.
Shemeji yangu karibu. Nashukuru. Mansuri. Susan. Sie binadamu tumeumbiwa changamoto. Kwenye maisha kuna mambo mengi, kuna vitu vingi. Oh dunia, ulimwengu shujaa. Wezekana mke wako eti kisa jaza.